wengine tukikwambia ndugu, sasa tunakwenda kwenye kambi, ninasema na mimi Roho amesema tutafanya, na sisi tunafanya semina. Unajua sio rahisi kumuongoza mtumishi wa Mungu. Sio rahisi kumuongoza mtumishi wa Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu kuongea na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unavyomwambia uelekee huko, anasema iseme na kushukuru sana mtumishi, lakini unaona tu anajishika shika na usiku wa leo na mimi Mungu amesema na mimi. Sasa unachojiuliza, kama Mungu anasema na kanisani nakuja kufanya nini? Kasemage na Mungu kule barabara. Unajua tumeweka Mungu chini. Mungu chini unanasema na sisi. Tumfuate Mungu ambaye kaisha ngusha mtu mwingine kwenye visima na vijito na madaraja tunataka kuvuka. Sababu katuacha bado ngambo tunazunguka tupaoni pa kuvukia. Tunaamua kumshika Mungu wa mwingine ambaye kambusha atatuelekeza pa kuvukia. Agano la kale mtungaji. Agano la kale, agano jipya ilisema nitawamwagia watu wangu roho yangu, watatabiri mpaka watabiri. Lazima waongozwe na kujua wao unabii na mipaka yake. Wale mwisho anayezifanya ni nani kama sio Mungu mwenyewe? Mungu mwenyewe alivyokuja, kwa nini akushusha roho anze kutabiri akina Petro aendage mbinguni? Kwa nini aliamua wakae chini ya mtu fulani miaka mitatu? Ila sisi si ndiwe, sisi ndio Roho alishuka baadaye. Kwa nini hawa kila siku walikaa wakahubiri habari za Yesu Kristo? Wakasimama Petro na Yohana wakahubiri. Kwa nini walikaa wakasikiliza? Sikamsikiliza Roho. Anahitajika Joshua, wanahitajika wanafunzi. Ni mwanafunzi anayeweza kuja kuwa mwalimu, wala sio mtumishi. Mtumishi hawezi kuja kuwa mwalimu. Mimi nataka nikwambie moja ya kigezo kitakacho tazama kama kuna wakati utaanzisha huduma. Moja ya kigezo, uhakikishe umekuwa baraka sana kwa mtu aliyekufikisha mpaka umeiona huduma ulionayo. Ndio nimekuambia huko tumekuja kujenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitaliweza. Amen. Moja ya kigezo, umekuwa baraka. Na ngoja nikwambie, ukingangania kuhubiri huwezi kuwa baraka. Yaani kama wewe unachoangalia tu, na mimi nihubiri, na mimi nayakusema, huwezi ukawa baraka. Unataka uwe baraka, jaribu kuangalia vile vitu ambavyo yeye vinamfanya shimbe kuhubiri sawa sawa, vinavyomkata wewe ndio vishike vile. Sema mimi nataka ikiwezekana huyu kiongozi awe na muda wa kutosha wa kuhubiri, wa kuandaa vitu anavyohubiri. Hivi vinavyomkata ngoja nivikate. Wewe baadaye utakuja kuamini una kitu cha Mungu ndani. Lakini mimi usijaribu kuniletea Biblia hii na kuishika kitumishi. Mpendwa, makanisa yapo yanayohitaji watumishi. Sisi tunahitaji watumishi wasumbufu wapenda. Nimeshaongea, narudia tena. Watumishi wasumbufu kuwachunga. Mimi wanaongea na Mungu moja kwa moja. Lakini mtumishi wa Mungu, yeye Mungu kamweka nyuma chako. Yaani Mungu kamweka mbele ya mtumishi wa Mungu. Sio Mungu namweka nyuma. Mungu namweka mbele ya mtumishi wa Mungu. Unamweka mbele. Wewe naamua usinamfuata Mungu, wewe unamfuata mtumishi, kwa sababu Mungu yuko mbele ya mtumishi. Wewe unaamua usimfurahishe Mungu, unaamua umfurahishe mtumishi wa Mungu. Hebu fikiria, kama mtumishi wa Mungu yuko mbele, wewe una shida na Mungu, unamkata ngwara mtumishi wa Mungu ile ndani ya Mungu. Unaonaje mtumishi wa Mungu akianguka? Mungu anafanyaje? Anafanyaje Mungu? Yaani wewe unamkata ngwara? Ramili ya shida, nataka nimuone Mungu moja kwa moja. Nitumiwe na Mungu moja kwa moja. Lakini naona mtumishi anamezibia. Umemkata ngwara, mtumishi ameanguka. Mungu akigeuka kuangalia na aona aliyemkata ngwara, Mungu anafanyaje? Anakupa kipawa mara mbili. Anakupa mara mbili yake. Nilisema Jumatano, nilisema hivi. Mtumishi wa Mungu anao uwezo wa kubatilisha agizo la Mungu aliyokuagiza. Tulio na akili kwanza atupange bidhaa barabarani, tunaondoa. Alafu tunasubiri rais aje, tunainua bango. OCD wa Mbozi anakataza kupanga bidhaa barabarani. Ndio rais akiangalia ile bango anasema unasemaje wewe? Anakataza. Ulipanga wapi? Katikati ya alami. Anasema hakukutia jela. Hapana, kwa sababu wewe rais ulisema, unasema OCD weka jela huyo. Umeona? Unakuja kuona kumbe OCD alikuwa na huruma kuliko rais mwenyewe. Kwa sababu rais anapotoa lile tamko ana maana wako wasaidizi wake wanaoweza kutoa fafanuzi vizuri jinsi ya wewe kutekeleza. Menelewa? Kwa hiyo Mungu anaweza kasema na wewe, lakini anajua kuna mtumishi wake, kuna watu wake ambao wanaweza wakakupa tafsiri nzuri ya hicho Mungu amesema na wewe. Sasa inapofika mahali wewe akili yako inakwambia amesema rais. Amesema nani? Aliyesema nani? Rais. Aliyesema nani? Mungu ameongea na mimi usiku wa leo. Watumishi wa Mungu kuwachunga. Unakuta mawazo yanagonga. Ibada ni kizaje saa 3. Mtumishi anakuambia ni uzoea sana. Kama ile agizo lililotangaza. Mmoja watu watakao usumbua watumishi. Sasa mtumishi ndio amezoea kulala mpaka saa 3. Unavyomwambia saa 3 tuanze ibada. Hauji kweli. Of course. Kuna vitu tayari ameshakusaidia. Hivyo sio lazima ujitese sana. Kwa sababu kuna vitu vinahitaji imani. Ndio. Mahali pa watumishi wengi hakuna kitakachototea. Hakuna kitakachotokea. Watumishi wapishi wanakuambia watu hawa ni watakatifu, wapishi. Haya maombi, tunaongeza maombi kutoka yaliyo kwetu. Wewe tunaongeza tena watumishi wapishi. Lakini mwanafunzi nyuma asgeuka. Twende, yana tajua kwani mimi nilijua nini? Mbona hata utumishi umetokana na mwalimu huyu? Kwani mimi nilijua nini mwanafunzi na ile kufuata? Ndio kile kishindo na Mungu anakisikia kwa nini anasema huyu anayekufuata popote pale ni nani? Huyo ni nani huyo? Huyo ni nani? Hata kabla hujamaliza mwendo, ukabidi kujua. Hakujamaliza kazi. Ndio maana Yohana haikuwa rahisi kuuawa. Moja kitu ambacho Yohana alikuwa rahisi kuuawa, Yohana saa zote alikuwa karibu na Yesu. Kilichofanyika ni kwamba ule uzima wa Yesu, ule uzima ulikuwa ukimwambukia si kwa maneno tu bali na kwa ule ukaribu. Mtu yoyote kisha kuwa karibu naye mpaka sura yako, unaweza kujikuta sura yako inaanza kubadilika kuwa kama sura yako. Wengi hatuwezi tukawa na kipawa cha mtumishi wa Mungu kwa sababu tunaamini Mungu anasema mtumishi. Nawaambieni, mimi nilichukua copyright ya Ramsi mara 5 yake, sio mara 2. Lakini siku niko kwa Ramsi nilikuwa faraja yake. Tena faraja sio nilikuwa nampa hela. Nilikuwa na vitu nawaza nikimpa taarifa. Paka. Jana nimefanya hiki. Mbarikiwa nilikuwa nikiomba baba, nikiomba waje alete watu wanaoweza wakawa naona msigo nilio nao baba. Mbarikiwa. Na siku moja nilishukuru sana. Niliingia mjini. Mkina mama alikuwa anamsema nzaa choni mke wake. Sasa akatawanyika mwanamke mmoja ambaye aliguswa bila kukusudia, aliguswa. Na ile injili kaonekana kama naye amewekwa mle. Akasema sirudi tena nile kabisa. Anaita maangeleka, sio kama mkuu. Akaguswa yule mwanamke, akasema sirudi tena. Mimi nikajua mwanamke ameguswa na akushika kwa ile tikisa. Nikaenda nikamwambia yeye akushika wala bana akuenda au kuwemo katika kile kitu mchungaji alikuwa na maana moja mbili, nilikuwa mtetezi wa Ramsi acha alikuwa na maana moja mbili tatu. Kesho Jumatano nakuta yule mama Mbarikiwa amekuja kanisa, hapo tunatoka tumemaliza ile ibada Jumatano, anauliza Mbarikiwa juaji kulingana maneno niliyosikia kwa watu tunapaswa nilikwenda ndani nienda kuonana naye. Nilipo maelekezo moja. Ramsi kidogo aliye. Akasema toka nianze huduma. Sijawahi kuona mtu anayeweza kubeba mzigo niliobeba Mbarikiwa. Mbarikiwa baba. Yaani alirudia, ndio maana Ramsi mpaka mwaka kesho hawezi kumsahau Mbarikiwa katika watu wote aliwahi kutunga. Hawezi kusahau, hawezi. Kuna wakati alikaa na mkanda wa siku nyingi umetoboka toboka hapa. Hakuna mtu anayewaza. Mimi tu ndo niliyewaza kwenda kuchukua mkanda dukani. Nikamkaribia. Aliniangalia sura. Sema hivi umeonaje? Kuna umeonaje? Sasa ndio mkanda. Hakusema chochote. Siku nilisafiri kwenda Lamu. Nikaona suti fulani ya kung'aa. Nikampigia simu, saizi ngapi sasa? Saizi fulani. Nikainunua. Nikampelekea ile suti. Alipoiangalia akasema, umenipaka mafuta siku ya maziko yangu. Sema Yesu alimwambia mwanamke, mafuta haya amenipaka siku ya maziko yangu. Umenipaka mafuta siku ya maziko yangu. Alikuwa huko mbele, nitakuja kuoa. Hii suti nitakuja kuoa siku ya harusi. Sivai. Sijui sijaiko na mtu wake. Sababu nilimpa ile suti 2010. Kama si 2009. Harusi amekuja kufunga 2014. Sijajua alivaa suti gani, lakini hakuwahi kuvaa, akasema ile suti atakuja kuvaa siku ya harusi. Okay, ngoja nikwambie tafsiri yangu, sina mniletee vitu. Umeelewa? Sina mniletee vitu. Lakini kipawa cha Mungu siku zote kilimwangukia mtu ambaye alikuwa faraja ya mtumishi. Sio mtumishi wa Mungu akukosea. Yeye alituangalia alipotuvusha na alivyotuvusha. Musa kuna wakati alioa mwanamke mpagani. Wako watu waisema. Joshua bado alitafuta kuwa faraja. Alijua Musa amekosea, lakini bado lazima niwe faraja kama nikumuonyesha kosa. Sio wakati huu ambao kila mtu anapiga kelele. Mtumishi wa Mungu yeye wakati ambapo wengine hawaoni sababu ya kufariji mtumishi wa Mungu, yeye anaona huo ndio wakati wa kufariji moyo wa mtumishi wa Mungu. Wakati wengine wanafariji, yeye anaona huo ni wakati bado ni wa kufariji kuliko wanaofariji. Baadaye Mungu huangalia mara mbili mara tatu. Hicho kipawa. Hebu mkabidhi huyo kitu fulani. Nataka niwahakikishie na kuhakikishia mpaka leo mimi hivi. Sio kila kitu naongea na wewe. Mtu ambaye amenyenyekea naongea naye kama ninavyoongea na wewe. Yaani kuna vitu wewe unavijua. Kuna vitu mtu ambaye najua huyu ni kama Joshua anavijua mara mbili yake. Na kuna vitu mzee anakuamuru mwenyewe. Nakwambia kama ndio mtu mshamba. Sio wewe unajiita. Yeye Mungu ndo anakuambia, anamwambia mtumishi wake, ananiambiaga. Kamwambia mtumishi wake. Kamwambia moja na mtoto. Hiyo si kitu. Toka kwa Mungu msema. Nataka niondoa huyu ndo atakaye baki. Mungu akishaanza kukutaja mtumishi wake, Mungu uko mbali sana. Sasa ndiye unataka hawa watu wakikutaja mtumishi wake. Hawa hawezi kukuweka mtumishi. Mungu ndiye anayeweza kuweka mtumishi. Amina. Ukiona Mungu anaanza kumwagiza mtu wake, mwambie haya mtumishi wangu. Ujue kumekuja. Ujue juu ya huyu mtu kumekuja. Juu ya hawa watu kumekuja. Ndio maana naomba niweke vizuri. Mnaosimamia matawi, msiwe na wajumbe wa kudumu. Msiwe na wajumbe wa kudumu wa kushauriana nao. Tena nataka taoni. Msiwe na kikao cha pamoja. Mtawavunja moyo. Msiwe na kikao cha pamoja. Unakuwa na kikao na watu wawili watatu mnaoelewana. Atakaye kulalamikia hunishirikishi. Huyo sio wa hapo. Alikuja kushirikishwa. Hivi kwenye mkutano tunaohubiri pale barabarani tunasema tunawataka wanaotaka kuja kushirikishwa. Ulikuja kuchungwa, ukuja kushirikishwa. Watumishi ndio wanaotaka kushirikishwa. Naomba niwaambie, mshirikishe Joshua tu na Kalebu na wale wanaoenda washirikishe hao tu, chapeni mwenu. Hatuna mhubiri wa kudumu. Unaelewa? Hatuna mhubiri wa kudumu. Ukiona kila anapohubiri ana falsafa nyingine. Kata kuhubiri. Wananyama mjadala kwa kipindi cha ibada moja. Unahubiri unapumzika, tunaimbako tunaombako narudi tena. Tena mnaongea zaidi na uhubiri. Kule nyuma nilikuwa naimba mwenyewe na kuhubiri mwenyewe. Fanya mkuona nini? Chungaji katibu mwenyewe. Wewe ulikuja kwenye ukatibu wewe. Si ulinikuta vyote nafanya. Kwani nilikuita uje tu karibu. Fanya mwenyewe, fanya. Hadi kuna vitu vingine tumelea mipasuko kanisani wenyewe kwa sababu ya akili ndogo. Unakuta mtu kila akisimama mwelekeo wake ni tofauti. Lazima kosoe. Unamwona tu kabisa wengine wote mnaelewa mnaelekea huko. Yeye pekee akaelewa kuelekea. Kesho sio leo pengine leo nguvu zilikuwa chache. Kesho akisimama kufundisha wote mlielekea huko. Yeye ameelekea huko. Hata kuhubiri pale. Amen. Huyo mtu kuna kipande cha watu atakitengeneza huko kanisani. Ndio. Kaza kama ni kuondoka, aondoke wakati hajajenga ule msingi mzito kwenye mioyo ya watu. Akina Ima wamekuja kuleta shida kubwa sana kwa sababu anavyoleta vile vituko mimi niliendelea kumpa vitu. Baada akaanza kujenga kwenye mioyo ya watu kuonyesha mchungaji anawatesa. Mchungaji anatutesa. Hakuna sababu ya kutokujipamba pamba, kujilemba lemba. Wote lazima tuwemo kanisani muda mrefu. Kisha ni uhuru. Kisha unavyotaka kuboje kanisani. Alianza kujenga ule msingi tuko naye pale kanisani. Ndio maana alivyotoka Ima amefahamika muda mrefu. Na wengi waliomfuata wameenda kuwa kule. Kwa sababu ule msingi waliotegemea. Kama tukienda kwa huyu tutaenda kuukuta. Kwa hapa tulipo. Nimeshajua wapendwa hapa tulipofika. Unaona tu mtu mnaenda huku anaenda huku. Mnaenda anaenda huku. Mtumishi. Unaiba kwa nguvu mtumishi. Unaotamkia. Awe kama ni kitu cha zamani kipindi kilichosimama. Tunataka kwa Bwana. Bwana. mlisimamisha makusudi, mlifuata mchungaji. Tulifuata kwa sababu ndio aliyetufanya miguu yetu tuwe na baba budi. Tulifuata. Nataka niwaambie, mageuzi ya kweli hatutayaleta kwa sababu bwawa hili tutakuwa miaka. Mageuzi ya kweli wataleta Joshua, Kalebu na Musa walioshikamana kweli kweli. Amen. Na kwa taarifa yako, hatuichi Mungu kwa faida ya mtu mwingine. Huyo mtu kama kweli anaona, hebu ngoja mimi nitiishe mapenzi yangu chini. Huyo mtu atatisha, atawafuata. Lakini aliyekuja kwa ajili ya utumishi, wapendwa, hatutafika. Watu tunawapenda. Wanadamu tunawapenda. Tunapenda tuwe wengi hivi. Lakini kwa bahati mbaya watumishi tutakuwa pamoja mwanzoni, mbele tutagombana vibaya. Tunawahitaji akina Joshua na wanafunzi kabisa. Huko wakati wanafunzi wa Yesu waliambiwa, wengine wakati wanaondoka wasema twende kwa nani. Ile ilimpa imani sana njema siku. Ilimpa imani hawa nitakuja kukabidhi kijiti mikononi mwao. Hawa. Na ilikuwa kazi ngumu, watu 5,000 kuondoka. Watu 12 mkabaki. Usomage tu kwenye Biblia. Usiwe ni wewe leo hii hapa. Akiondoka mtu mmoja hapa bwao hapa. Uone bila ambavyo na wewe unaanza kuangalia makosa kanisani. Aondoke mmoja kwa tamaa zake za zinaa. Aliondoka huyu binti hapa. Wengi wenu mlipokuwa kwa tamaa zake za zinaa, wengi mliangalia makosa chungu nzima kwa kina Eliud na kina Elias. Lakini nadhani Eliud squeeze Eliud sauti na kwaruza sana. Sauti na kwaruza hatuelewi. Ameondoka mmoja kwa ukahaba, bado naanza kutafuta makosa kwa Eliud sauti na kwaruza. Waondoke sasa, mko 11, waondoke 8, mbaki 3. Utaacha sauti na kwaruza mpaka masikio yanakuaruza. Utaongea mpaka masikio. Kazi ngumu sana, ngumu sana. Usomaje tu hivi kwenye Biblia ya kwamba hawa watu wanaondoka watu 5,000, watu 12 wakasema twende. Hiyo ndio usomaje hiyo. Sio ikukute wewe. Na kuhakikisha aondoke mmoja hapa akanywe pombe, apita hapa mkima pombe. Uangalia aliyekunywa pombe, unaanza kuangalia sauti ya Eliud. Inakwaruza sana sauti ya Eliud, hatuelewi. Sauti ya Eliud bwana. Niacha na sauti ile ya kiinjilisti kali. Hajaweka hata effect bwana. Unajua sauti atakiwa unaweka mwangwi. Sauti ya Elias haina mwangwi. Mungu asifiwe. Amen. Watu wanaposhuka, wewe soma kibao, tuko wapi? Chalinze unajua da bado. Kweli. Acha mtu anashuka, sema mimi nijua. Tamani na mlevi, na wewe ulevi humo. Sasa kuna watu ni kweli anarudi nyuma. Muangalia alivyorudi nyuma, kaenda sasa assembly sasa. Na mnakuta tukakaa na vijana, tuna vijana. Tatizo la Eliud, sio tatizo la Eliud, tatizo lake alikuwa anataka vijana. Unajua mtu, maamuzi ya mtu yako moyoni mwake, akishaamua kuachana na Mungu, fanya ufanyavyo hasimami. Haya, yeye ameanza uzinzi, yeye ameanza ulevi. Wewe unaona gari limesimama. Baada ya jana, inoga amejikuta nasikia kuendelea. Kuendeleaza safari, kibao bado kinasoma tuko Morogoro. Tuko Mikumi, chapa mwendo. Zaidi ya yote, kanisani tushindane kupooza roho za watu zinazowaka moto. Yaani ukiona mmoja pengine ameondoka na gitapa huko nje. Mimi sasa niko huru, sikai kanisani muda mrefu. Wewe unakuwa ndo mtu wa kupoza watu sana mtumishi. Wewe unaonaje kitendo cha kukaa muda mrefu? Unaonaje faida unazopata pale? Mtu bwana sana, wahamasisha wale watu. Halafu unarudi hata kanisani. Wewe mwenye roho ya Joshua, hata usimame kuhubiri hapa, watu watakuelewa. Watakuelewa kwa sababu nje ya hapo, nje ya kusimama hapa, umekuwa faraja sana kwa watu hao. Lakini tutoke hapa Ukiongea na yoyote ni kuongelea sauti ya Eliasi imenyoka, haina effect. Hata ukisimama hapa sema kubwa watakuelewa. Kwa sababu vile usivyoweza kuheshimu wengine ndivyo hawezi kuheshimiwa. Vile usivyoweza kuchungwa na wengine ndivyo huwezi kuchungwa. Vile huwezi kufundisha na wengine ndivyo huwezi kufundisha. Mimi nimeishia hapo na mimi usimame.